Hello guys, welcome to the new episode ya As Property Hub TZ. Tuko pamoja na Dapan Viwanja pamoja na Trending Properties. Okay. Leo tunaenda kuendelea kwenye another episode ambapo last time tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na masuala ya introduction ya kuhusu viwanja. So leo tunaendelea kwa nini umiliki kiwanja. Kwa nini umiliki ardhi, kwa nini ununue kiwanja. Kwanza umiliki wa ardhi ni ile process ya kwamba unakupa umepata hati miliki kutoka Wizara ya Ardhi ukiwa umezingatia sheria na taratibu zilizowekwa na nchi chini ya Wizara ya Ardhi. Sawa. Ukimiliki kiwanja, unaweza kumiliki kiwanja kwa namna nyingi na ukawa umejiridhisha na kujithibitisha kama kiwanja ni cha kwako. Njia ya kwanza na njia ambayo ni muhimu sana ni njia ya maandishi. Lazima ukitaka kumiliki kiwanja uwe na maandishi fulani ambayo yanakuwa yanakuonyesha kwamba wewe ndio mmiliki wa kiwanja. Na hiki kiwanja ulinunua kutoka kwa mtu fulani. Lazima hizo document uwe nazo ili kuwa na mwendelezo wa ushahidi katika kuuziana maeneo. Kuna kila mtu akiwa ananunua kiwanja anakuwa na lengo lake. Mwingine anataka kuwekeza, mwingine anataka anunue ili auze, yani kila mtu anakuwa, mwingine anataka ajenge hivyo. Sasa unaweza ukanunua kiwanja moja kwa moja kwenye kutoka manispaa ukapata hati kutoka Wizara ya Ardhi, lakini pia unaweza kununua kiwanja kutoka kwa mtu binafsi ukapitia kwenye serikali ya mtaa ndio kaenda kutafuta hati kama kiwanja hakina hati ya serikali, sababu hati ya serikali ya mtaa ni hati ya asili na hati ya wizarani ndio hati yenyewe kamili. Sawa. Kwa unaweza kununua, lakini pia unaweza kununua kutoka serikali ya mtaa ukahusisha na sheria, ukawa na mwanasheria pia ukaandikishana na mwanasheria pia kwa ukao umenunua eneo ya serikali ya mtaa pia kupita na mwanasheria. Hizi ni document muhimu ukiwa unahitaji hati miliki kutoka Wizara ya Ardhi, lazima uwe nazo kama hati ya asili ambayo inakuwa inaonyesha wewe umenunua na mmiliki aliyekupa na miliki ile eneo na mmiliki mwingine, kwa sababu tunakuwa ni document inaendelea. Wamiliki unakuta ni wengi, kiwanja kimepita kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu kwenda kwa huyu. Sawa. So kuna watu wengi huwa wanauliza nani anatakiwa amiliki kiwanja. Okay, before sijajibu nani anatakiwa kumiliki kiwanja, kwanza unatakiwa ujue kwamba ili uwe ni mmiliki halali wa eneo ni muhimu sana uwe na hati miliki. Hati miliki inatolewa na Wizara ya Ardhi ambako unatuma maombi kuhusiana na hilo eneo lako ambalo unataka upate hati. Then unalipia. Alafu Wizara ya Ardhi wana process hati yako. Hati huwa inachukua mpaka kuanzia siku 30 hadi 90 ambapo ni mwezi mmoja hadi miezi mitatu kukamilika. Ukiwa una uwezo wa kuforce, haya, mwezi mmoja miezi miwili umepata hati yako. Sawa, kila mtu ana njia yake. Anyway, nani anatakiwa kumiliki ardhi? Sawa. Watu wengi huwa wanauliza mimi siwezi kumiliki ardhi, ni ngumu sana kumiliki ardhi. Of course, wengine wanasema ardhi ni bei. Ni kweli ardhi inapanda thamani kila siku, lakini kutokana na sheria na taratibu za nchi, sheria ya nchi chini ya Wizara ya Ardhi ya mwaka 1999 ina sheria namba 4 na sheria namba 5 ina state kwamba raia wote wa Tanzania wenye umri juu ya miaka 18 wanaruhusiwa kumiliki na kuendeleza ardhi vile watakavyo kutokana na sheria za nchi zinavyotaka. Sawa. Alafu pia inaelekeza kwamba ardhi ya Tanzania imewekwa dhamana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi. Kwa maana hiyo kwamba rais nchini ana mamlaka ya ardhi. Sawa. So kutokana na hii sheria ya nchi ya mwaka 1999 za ardhi ni kwamba haibagui jinsia ya mtu ambaye anatakiwa kumiliki ardhi. Aidha mwanamke au mwanaume anaruhusiwa kumiliki ardhi na kuendeleza kwa kufanya shughuli yoyote ambayo iko kisheria na iko legal kisheria. Sawa. Kwa mfano kulima, kujenga apartments, kujenga residence, kujenga nyumba za biashara, kujenga majengo ya biashara. Sawa. Lakini pia kumbuka nimeshakwambia kwamba rais ana dhamana ya ardhi yote nchini Tanzania, which means kama eneo ambalo wewe unalimiliki likahitajika na serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi ya Tanzania, basi utatakiwa kuliachia eneo na utalipwa fidia. Na hizi fidia zinakuja tu pale ambako unamiliki eneo kihalali, una hati halali na uko katika sehemu ambayo hilo eneo limepimwa kwa ajili ya hayo matumizi. Maeneo nchini Tanzania yamepimwa kwa matumizi mengi. Kuna matumizi ya residence, commercial na industrial.
kuna matumizi ya wazi, ni eneo tu la wazi, okay, ambao mara nyingi huwa ni recreational areas. Unakuta eneo limeendelea lakini kuna sehemu kuna uwanja tu kwa wazi, hapajengwi chochote, ni kwa sababu ile eneo limetengwa kwa ajili ya recreation. Sawa? So recreational purposes. Sawa? So hayo ndo baadhi ya matumizi. So kama uko eneo, lakini pia kuna maeneo mengine ambako njia inakuwa imepita. Sawa, ukinunua kiwanja alafu ndo sehemu ambako njia imepita, ndugu yangu, inakuwa ni changamoto kupata fidia. Okay? So lazima ukiwa unanunua kiwanja au ukiwa unanunua eneo, lazima ulikague. So tu mtu anakuambia ni eneo la kazi unakubali moja kwa moja, hapana. Unanunua eneo milioni 15. What is 1.5 au 200,000 ya kumpa surveyor aweze kufanyia kusurvey ile eneo, kulipima na kuangalia kama kweli eneo ni salama au sio salama. Okay, unaweza kukuta eneo ni salama, sawa, you have wasted the money, lakini at least unakuwa uko sure with what you are owning, what you are buying, what you are investing. Okay, usikurupuke tu kununua eneo bila kulihakikisha. Ndio maana unakuta kwenye kampuni nyingi watu wananunua eneo kwa kutumia hisia, stage of akili, anakupa wamenunua eneo ambalo sio sahihi, mwisho wa siku anakuwa amepigwa. Okay, so lazima ujiridhishe. On the next period tutaongelea kuhusiana na masuala ya namna ya kununua ardhi ambayo hutopata migogoro wala hutopata shida, namna sheria, vitu gani uvifuate, vitu gani ufanye ili uweze kujihakikisha kwamba ile eneo umelinunua halina shida yoyote. Sawa? So tumeongelea nani amiliki ardhi, tumeongelea umiliki wa ardhi, lakini pia tuongelee faida ya kumiliki ardhi nchini Tanzania lakini na duniani kote. Ardhi ina umuhimu sana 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 toka enzi na enzi, kumiliki ardhi, kumiliki eneo, yani tangu hata kwenye Bible kuhusiana na umiliki wa ardhi unaendelea. Na ardhi ni utajiri, it's a symbol of utajiri na heshima, wadhifa, inakupa wadhifa mkubwa. Watu wanaomiliki mashamba na miliki maeneo, mnaona, inakupa, wanatoa priorities hata kwenye hayo maeneo ambapo mpo. Ardhi ni utajiri, unaona. Ardhi ni uwekezaji wa muda mrefu. Mtu unakuta amenunua eneo lake mwaka 2010, 2005. Anakaa nalo zaidi ya miaka 10, anakuja kuuza bei nzuri. Kwa mfano kuna recent scenario ambayo nimeona, mtu alikuwa amenunua shamba 1.7. Okay? So ile eneo alinunua milioni 3.5 mwaka 2005. Anakuja kuuza 2026 kwa milioni 130, unaona? So amepata faida maradufu. Okay? So kipindi alinunua eneo lilikopo hapajaendelea, pako very low shamba, lakini sasa hivi kuna majirani, nyumba kali, unaona, kwa eneo limepanda thamani, eneo linapanda thamani pia. Yeah. So kiwanja ni uwekezaji muda mrefu, ardhi ni uwekezaji muda mrefu, lakini pia ardhi ni bidhaa ambayo inapanda thamani. Mtu unanunua muda mrefu, unakaa nayo, inapanda thamani kadri siku inavyozidi kwenda. Lakini sio lazima ukae na ardhi muda mrefu ndio ipande thamani, hapana. Unaweza ukapotea ukanunua eneo zuri, mtu ana shida, ukanunua kwa bei nzuri. Sawa? Kwa sababu mtu amepata shida, kwa hiyo inabidi alitoe ile eneo. Unajua ardhi ni sehemu ambapo mtu unaweka hela yako ya uhakika. Ni kama umenunua sehemu nzuri ambapo hapana shida, maana yake unakupa umefanya uwekezaji sahihi. Muda wote ukihitaji hela yako unaweza ukauza hiyo sehemu kwa hela nzuri. Unakuta mtu ameuza eneo kwa bei nzuri, sawa? Wewe unalikata unaliuza kwa bei nzuri zaidi, kwa sababu sio kila anayekuwa anauza eneo anakupa na information na knowledge about the current price of that land, au anakupa na information kuhusu namna ya kupata wateja akilikata ile eneo ataliuzaje. Mtu anayeuza eneo as a whole na anayeuza kwa kukata ndio anapata faida. Sasa anayeuza as a whole maana yake mara nyingi anakupa hana access ya market. Lakini anayekata maana yake ana access ya market and customers. Okay? So ardhi ni utajiri, is a symbol of wadhifa mzuri, lakini pia ni uwekezaji wa muda mrefu, lakini pia ardhi inapanda thamani kila siku. Okay, lakini pia ardhi inakuhakikishia usalama wa makazi. Mfano unanunua eneo lakini una hela ya kujenga, unaweza ukatulia baadaye ukapata hela ukaanza kujenga. Kwa hiyo unakuwa una uhakika na eneo la kwenda kujenga, lakini usipokuwa na ardhi unakuwa huna uhakika hata kujenga. Na ukichoka na masuala ya kodi unaendelea kujenga, lakini
umechoka na masuala ya kodi, huna hata kiwanja, bado utaendelea kuteseka. Lazima ununue kwanza kiwanja. Kama ndo unanunua kiwanja cha kulipia kidogo kidogo, ulipia kidogo kidogo miezi yako 6 hadi mwaka. Alafu kutoka hapo ndo unanilii ndo uanze kujenga. Okay? So ni muhimu umiliki ardhi mapema hata kama huna hela ya kujenga, ili uwe umeshajihakikishia usalama wako wa makazi yako ya baadaye. Even if ukishindwa kujenga, unaweza ukauza ukapata profit ukafanya kitu kingine ambacho ni cha maana. Okay? Lakini pia ardhi inasaidia usalama wa familia. Kama mmezingatia kwenye mirathi mingi, viwanja ni kitu ambacho watu wanapambania sana, ni kitu ambacho kina umuhimu sana kwenye mirathi. Mwalimu alishazoea, mwalimu alikuwa na maeneo yote. Watu pia wataulizia kuhusu magari, lakini watu wengi watazingatia viwanja kutokana na the value ambayo ardhi ina hold currently in this world. Okay? Ardhi ni kitu cha thamani sana sana, so inasaidia sana kwenye usalama wa familia. Kwa mfano mtu ameacha mirathi, sawa, that means watu waliobaki nyuma, kama kulikuwa kuna madeni, kuna changamoto, wanaweza wakauza ardhi na wakasawazisha madeni, wakasawazisha hizo shida. Lakini kama wamewacha wakiwa sufficient, that means wanaweza kaitumia hiyo ardhi kufanya maendeleo mengine kama vile kujenga apartments, kujenga biashara, kujenga kitu chochote, au hata kufanya kilimo, ili mradi tu ardhi inakuwa inafanya kazi na wanakuwa wanapata hela. Na kuna watu wengine wanamiliki big estates huko nje ya mkoa, sawa, wanamiliki mashamba, wanafanya kukodisha, wanapata hela. It's a real estate, yani it's a good business. Kwa sababu it's kind of inaingia kwenye real estate kidogo, kwa sababu inakuwa ni ownership of land, sawa. So ownership of land ambayo inamsaidia mkulima, anaweza kukodisha ile eneo lake ili apate fedha, kwa sababu unakuta mtu anamiliki eka 20 lakini sio kama ana uwezo wa kuzicultivate zote. So anafanyaje? Mwingine inabidi akodishe, sawa. Akikodisha, that means anakuwa anapata income kutokana na ile kukodisha kwake. So at the end of the day ni kwamba kumiliki ardhi ni symbol of utajiri, sawa. Ni kuhakikisha usalama wa familia yako, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kujivunia as an investor, sawa. Most investors wanapenda kumiliki hisa, ardhi na bonds. Okay? So if you want to be a better investor, welcome to the real estate business. Fanya real estate, fanya bonds, fanya hisa, sawa. Ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe kutanua investment yako na utajiri wako kwa miaka ya baadaye, kwa sababu investment ya 5-10 years inaweza kukutoa wewe from one place to another, sawa. Lakini pia ningependa kuwakaribisha DAP kwenye viwanja. Si ni wauzaji wa viwanja vya makazi, viwanda na commercial plots. Kwa mahitaji unaweza kani DM. Lakini viwanja vya residence sana vipo Ruvya, Kibaha, Kigamboni na Bagamoyo. Viwanja vinaanzia $2.5 na kuendelea. Ukubwa wa viwanja vyetu ni kuanzia 20 kwa 20 na kuendelea. Na malipo unaanza na nusu unalipa ndani ya miezi 6. Hot cake project right now ni Kibamba Gogoni kwa $15 na $20. Ukubwa ni kuanzia 20 kwa 20. Lakini pia Mwasonga Center, kilomita 1 kutoka Mwasonga Center na mita 800 kutoka barabara ile ya Mwasonga Center na hotel lami. Bei ya viwanja pale ni $8 tu na ni vikubwa 20 kwa 20 na kuendelea. Lakini guys, pia another project Bagamoyo bwana, tuna project Kerege. Bei ni $5.5. Kubwa 20 kwa 20 ni kilomita 4 kutoka Bagamoyo Road. Bei ni $5.5. Lakini pia kwa upande wa Kibaha tuna Lulanzi, kilomita 1 $45. Mradi ni hot cake, upo kilomita 1 tu kutoka Morogoro Road, sawa. Lakini pia Picha ya Ndege tuna mradi kwa kilomita 3. Huo nimeweka kwenye hot cake kwa sababu ni wa medium level pia. Bei ni $6 kilomita 400 na kuendelea. Viwanja vipo, karibuni sana. Bei unaanza na nusu, alafu nusu unalipa ndani ya miezi 6. Tembelea akaunti yetu, scroll kwenye akaunti yetu ya Instagram, scroll kwenye akaunti yetu ya YouTube, utapata eneo tu unalohitaji, au DM mimi nikutumie mkeka wa maeneo na bei zake. Karibuni sana DAP kwenye viwanja pamoja na ardhi. Upate TZ.
tuko kwa ajili yako, tuko kwa ajili ya kukuhabarisha kuhusiana na new projects na the projects ambazo zipo zinaendelea kuuzwa na ambazo zinaingia sokoni. Karibuni sana. Welcome to the next video ambapo tutakuwa tunaongelea kuhusiana na namna ya kumiliki ardhi, hatua kwa hatua namna ya kumiliki ardhi. Unawezaje kumiliki ardhi na usitapeliwe? Unawezaje ukajihakikisha kwamba hii ardhi ni salama mimi kuimiliki? Basi karibu sana to the next episode. Don't forget to like and subscribe. Pia usisahau kutupigia kama unahitaji kwenda site au kuna swali lolote, tupigie tutakujibu. Karibuni sana.